bado shirika la umeme tunawadai transformer moja walishaifunga Mwambuani, ingawaje laini hawajaiunganisha. Vipimo vya damu, wajawazito wanahangaika sana, damu, mkojo, mtu aondoke hapa ende hospitali hiyo hapo, hapana. Anaingia garini anaenda Makunduchi, hakuna. Ende Jambiani, hakuna. Shida. Kwa hiyo jamani, hili jambo hivi sasa hivi hospitali yajengwa tele na hivi vitu navyo tusaidiwe. Mheshimiwa Meneja, asalamu alaykum. Alaykum salaam. Habari za asubuhi. Nzuri tu mheshimiwa. Niko Muyuni. Ndio. Kuna malalamiko ya transformer hapa Muyuni, wana changamoto ya umeme. Unayo taarifa hii? Tunayo taarifa hiyo. Hapo Muyuni kuna Muyuni A, Muyuni B na Muyuni C tumepeleka umeme. Ndio. Lakini distance ya kupeleka umeme ni kubwa sana. Tumetumia karibu nguzo 90. Ndio. Sasa kwa utaratibu wa nguzo 90 umeme lazima utakuwa mdogo mwisho. Kwa hiyo tulichoahidi hapo kwamba kwa sasa watumie huo umeme tuliopeleka, tutajenga line nyingine kubwa ambayo ita-involve kuwekwa kwa transformer 2. Ndio. Baadaye tunakuja kuiondoa hiyo line ya LV ili waweze kupata umeme wa uhakika. Ili kupata umeme wa uhakika lazima tujenge line kubwa ambayo ni ya 33 kV na kuweka transformer 2. Ndio. Naam. Kazi hiyo inategemewa kuanza lini? Tulikuwa tumeipanga ukishamaliza msimu wa mvua kumalizika, kwa sababu ardhi ya huko ilivyo. Tukishamaliza msimu wa mvua then tunaianza hiyo kazi mara moja. Haya, sasa naelekeza yale ambayo hayana athari na mvua. Ndio mheshimiwa. Muanze mara moja, wananchi waendelee kupata huduma za umeme. Sawa mheshimiwa. Asante. Sawa Tunafanya hivyo. Asante sana. Asante. Haya, niko Muyuni. Ndio. Kuna taarifa hapa kwamba kwenye vituo vya afya hakuna reagent hizi za kuchekia damu na vitu vingine. Unayo taarifa hiyo? Kwa kituo cha Muyuni sina, lakini tulisambaza Zanzibar nzima na hizo reagent zipo na tunaendelea kusambaza. Tushasambaza mjini na West A na West B. Ndio. Tunataka tufanye kusini. Sawa, sasa mtafute DMO wako huko wa kusini. Wa kusini. Uhakikishe kwamba hizo reagent sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Nasifanya kazi sasa hivi mheshimiwa. Uhakikishe mpaka jioni umenipa taarifa kwamba vituo vyote kuna reagent na dawa zote ambazo zinastahili kuwepo. Sawa. Ikifika 12 kabla ya kusali magharibi wewe umenipa hii taarifa ya usambazaji wa dawa hizi leo. Haya. Tumeelewana? Tumeelewana mheshimiwa. Asante sana, shukuru. Swala la upatikanaji wa vifaa tiba kama ambavyo mmesikia hapa, nimemweka loudspeaker mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi wa Bohari ambaye yeye ndio ana dhamana ya kusambaza madawa na reagent na vifaa vyote vya afya katika ngazi hizi za hospitali hizi za hospitali hizi ndogo, kwa maana ya primary health care. Lakini mmemsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme ameeleza kitaalamu namna ya upatikanaji wa umeme kwenye eneo hili na hatua ambazo wameanza kuzichukua. Nasi tutawahimiza ili tuhakikishe Muyuni wanapata umeme, na umeme sio ule mdogo sana kama ambavyo umezungumzwa hapa. Na hakikishie tuvumilie kidogo, lakini kazi itafanyika na hatimaye huduma za umeme wa kawaida utapatikana hapa Muyuni na vitongoji vyake. Nadhani changamoto zilikuwa ni hizo. Mengine yote naona mambo yanakwenda vizuri. Niwashukuru sana kwa mashirikiano, lakini nielekeze kwa mshauri elekezi. Hakikisha mnasimamia viwango tulivyokubaliana na kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Lakini kwenye hizi drainage system hizi, hakikisheni tunajenga barabara ili wananchi wapate huduma. Sio tunajenga barabara ili wananchi wapate maudhi. Kwa hiyo suala la maji kwenda kwenye majumba ya watu, hili jambo halikubaliki. Na hakikisheni mshauri elekezi kwa kushirikiana na mkandarasi tuhakikishe kwamba kadhia hii inaondoka na barabara hii iwe ni barabara ambayo imewasaidia watu na sio ambayo imewaadhibu watu.